Hebu tizama kisa hichi cha mwanamke msaliti. Huyu mwamba alikuwa anajiandaa kwenda kazini. Wakati anajiandaa, mara simu ya mke wake ikaingia SMS. Ndipo mwamba akachukua simu, lengo la kumjuza mke wake, lakini kabla ya kumwita akaamua kuifungua. Baada ya kuifungua, mwamba alishtuka na kutoa macho mithili ya mjusi kabanwa na mlango. Hakuweza kuamini kabisa kile alichokiona. SMS hiyo ilikuwa ikisomeka hivi: Hello darling, tumaini langu umeamka salama sweetheart. Huyo zoba wako bado tu hajaondoka kazini, maana leo umechelewa sana kunijulia hali. Mwamba hakuamini kabisa kama mwanamke anayempenda na kumthamini leo hii anamsaliti. Hakika mwamba aliumia sana, chozi la uchungu lilimdondoka kwenye macho yake. Lakini bana, mwamba alijikaza na kufuta machozi, na ndipo alichukua simu ya mke wake na kufuta ile SMS. Kisha ile namba ya mchepuko akaifuta na namba yake akaisevu jina la mchepuko. Mwisho akaiweka simu na kujikausha kana kwamba hakuna kilichotokea. Mara mke wake akaingia. Mwamba hakumuonyesha tofauti yoyote kabisa. Kwa mahaba, mwamba alimwaga mke wake na kwenda kazini. Mwamba alionekana yupo ofisini akiwa ni mwenye mawazo mengi sana. Mara ikaingia SMS. Kuangalia ni SMS ya mapenzi kutoka kwa mke wake. Mpenzi, karibu chakula cha mchana. Hakika wewe ni mwanaume pekee ambaye huwa unanisafirisha kwenye ulimwengu wa raha kila tunapokutana kimapenzi. Hakika natamani huyu zoba nimwekee hata sumu ili tu afe atuache huru kwenye mapenzi yetu. Nakupenda sana lazizi wangu. Hakika mwamba alizidi kuumia, lakini alijikaza na kujibu ile SMS. Asante kwa chakula mpenzi wangu, nakupenda sana. Hata mimi huwa na enjoy sana pindi tunapokutana mimi na wewe kimapenzi. Mwisho akaituma ile message. Mwanamke msaliti asijue kuwa ile message ilitumwa na mume wake. Alifurahi sana. Basi bana, usiku mwamba alirudi nyumbani na kumpokelewa kwa mahaba na mwanamke msaliti. Asijue kwamba mume anajua kila kitu. Mwamba alichukua simu yake na kumpigia mke wake. Simu ya mke wake ikaita bana. Mke baada ya kuona mchepuko anampigia akamute simu yake na kutoka kwa wasiwasi kwenda chooni kupokea ile simu. Alipofika chooni, alipokea ile simu moja kwa moja. Akaanza kuongea kwamba, hello kipenzi, naomba usipige simu kwa wakati huu, maana huyu zoba tayari amesharudi nyumbani. Nitakutafuta kesho mpenzi wangu. Mara ikasikika sauti ya mume wake, mke wangu, hebu njoo uniandalie chakula. Yule mwanamke alishtuka na asiamini kabisa kuwa namba ya mume wake imeseviwa jina la mchepuko. Unahisi nini kitafuata? Tukutane sehemu ya pili. Kama umeipenda, please share na mwenzako video hii.